Hello? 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 Onesmo, are you here? Yeah, I'm here. What do you want? I came to make new music. Yeah, welcome. Onesmo, who are here? Kwa nini mnafadhaika? Kwa nini mna mashaka mioyoni mwenu? Angalieni mikono na miguu yangu ya kwamba ni mimi mwenyewe. Nipapaseni muhakikishe, maana mzimu hauna mwili na mifupa kama mimi mnionavyo. Hii ndio maana ya mambo niliyowaambieni nilipokuwa bado pamoja nanyi, kwamba ilikuwa lazima kukamilisha yote yaliyoandikwa kunihusu mimi katika sheria za kidini za Kiyahudi na katika vitabu vya manabii. Imeandikwa, Masihi atateseka na siku ya tatu atafufuka kutoka wafu. Pia ni lazima kwa jina lake kuhubiri habari ya kutubu na kuondolewa dhambi ihubiriwe katika jina lake kwa mataifa yote, kuanzia na Yerusalemu. Ninyi ni mashahidi wa mambo hayo, nami mwenyewe nitawaleteni yule ambaye Baba aliahidi kumtuma. Lakini ngojeni huko mjini Yerusalemu mpaka mtakapopewa ile nguvu kutoka juu. Mtu mmoja alilima shamba la mizabibu, akalikodisha kwa wakulima, kisha akaenda nchi ya mbali, akakaa huko kwa muda mrefu. Wakati wa mavuno, huyo mtu alimtuma mtumishi wake kwa wale wakulima akachukue sehemu ya matunda ya shamba lake. Lakini wale wakulima wakampiga huyo mtumishi na kumrudisha mikono mitupu. Yule bwana akamtuma mtumishi mwingine, lakini hao wakampiga huyo vile vile na akamtendea vibaya, wakamrudisha mikono mitupu. Akamtuma watatu, huyo naye baada ya kuumizwa wakamfukuza. Yule mwenye shamba akawaza, akasema, nitafanya nini? Nitamtuma mwanangu mpendwa kwenda watumishi. Lakini wale wakulima walipomuona tu wakasemezana, huyu ndiye atakayerithi shamba hili, basi tumue ili urithi wake uwe wetu. Basi wakamtoa nje ya lile shamba la mizabibu wakamuua. Sasa yule mwenye shamba atafanya nini na hao wakulima? Atakuja kuwaangamiza wakulima hao na atawapa wakulima wengine hilo shamba la mizabibu. Je, maandiko haya matakatifu yana maana gani? Jiwe walilolikataa waashi sasa limekuwa jiwe la msingi. Mtu yeyote akianguka juu ya jiwe hilo atavunjika. Alikimwangukia yeyote litamsaga kabisa. Mwalimu, tunajua kwamba unasema na kufundisha mambo ya kweli. Tunajua kwamba wewe huna ubaguzi, lakini wewe wafundisha ukweli kuhusu matakwa ya Mungu kwa wanadamu. Basi tuambie kama ni halali kulipa kodi kwa Kaisari au la. Hebu nionyeshe sarafu ya fedha. Je, sura na chapa hii ni ya nani? Basi mpeni Kaisari vilivyo vyake Kaisari, na mpeni Mungu vilivyo vyake Mungu. Mwenyezi Mungu awabariki na kuwalinda. Mamlaka yote ya mbinguni na duniani nimepewa mimi. Kwa hivyo nendeni mkayafunze mataifa, myabatize yote kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mwafunze wafuate yote niliyowaamuru, na niko pamoja nanyi daima hadi mwisho wa dunia. Amen. Onesmo, who are here?
Onesmo, who are here?